Najua nimekuwa nikisikia eti mnaekelea Wakisii eti waliibia mtihani. Acha niwaambie, Wakisii hawakuibia mtihani. Ukiangalia mzuri, Wakisii walikuwa na mai. Kenya mzima, Wakisii ndio walikuwa na i mingi. Wakisii pia ndio walikuwa na d's mingi. Wakisii ndio walikuwa na c mingi. Wakisii ndio walikuwa na mab mingi. Wakisii ndio walikuwa na A planes mingi. So Wakisii walikuwa na hizo zote. So acheni kuwekelea tu Wakisii waliiba mtihani. Wakaiba na pia ndio walikuwa na E mingi. Angalia vizuri. E. Mtu mwana aibia mtihani anaweza pata E. Cheni zenu bwana, kwendeni huko, enda mkasikie vibaya na huko. Wakisii, we are genius. Nafaa kujua hivyo. E mingi na I mingi silikuwa kutoka Kisii. So Wakisii hawakuibia mtihani.